Kazi ndio wako tayari Mheshimiwa Rais. Kuilinda nchi yao. Tuone ni vipi. Mheshimiwa Rais, naelezwa vijana hawa wetu hawali sana, lakini moja ukimpa ndo moja ili ya 20 kg sima ataimaliza. Asante sana. Na wako tayari kabisa kuilinda nchi yao. Hiyo ni kazi nzuri yake Mama Aisha Juma. Asante sana. Akisaidiwa na Gavana Madam Susan Kihika. Asante sana kwa kazi nzuri. Kumbuka mkurugenzi wetu mkuu pia hana wasiwasi. Walinzi anao wa kutosha. Kwa Mheshimiwa Rais, tunaomba na vijana hawa wako tayari kukulinda. Asante sana, tuongeze makofi tafadhali. Kiukamilifu.